nafasi nzuri ya vijana hapa leo. Najua munasema mumewachwa. Najua munasema ya kwamba hampati kazi. Kazi hazipatikani kwa maofisi. Kazi hazipatikani kwa county government. Hakuna serikali ambaye inaweza ajiri kila kijana. Kwa hivyo, mimi nataka kusema hii ndio nafasi vile tunapoteza. Kwa sababu leo tunaleta kila group 1.5 million. Unaweza apply saa hii. Vile tulivyo hapa, uko na nafasi ya wewe binafsi kama kijana ama group ya vijana kuapply ili muweze kupata 1.5 million kwa application yako. Na hii si maneno ya kesho ama mwaka ijayo, hii inaendelea saa hii. Kwa hivyo, wengine wanaweza poteza wakati yao, nyinyi msikize, wale mnataka kufaidi, hapa iko faida. Mukitaka kufaidika, sikiliza. Kwa hivyo, tumeleta wageni hapa, walete msaada kwa vijana. Na kama mnataka kuwafukuza, ni sawasawa tu. Kwa sababu wao wanaleta faida kwa vijana na kina mama. Mimi nawaletea maendeleo kama hii ili muendelee. Na mimi nataka kutangazia hata wale hawako hapa. Wale wako Garbatula. Wale wako Merti. Wale wako Oldonyiro. Wale wako Bulapesa na Wabera. Katika kila ward ya Isiolo. Hii nafasi iko kwa county chache peke yake. Kwa hivyo muamuke, application iko hapa, inafungwa tarehe 12 March. Leo ni tarehe 3. Inabaki siku 9. Na kama uja apply kwa sababu unatafuta kuti, utabaki peke yako. Mimi nawaeleza tena na mimi nataka Isiolo mzima isikie. Vijana muunde groups ya agribusiness. Unajua hata uhitaji shamba kutengeneza samaki. Kutoka hapa mpaka pale unachimba shimo, unatafuta maji, unaweka samaki, hao watakupatia 1.5 million. Watakufundisha namna kufuga hiyo samaki na watakutafutia soko. Unajua factory ya samaki imefunguliwa. Factory ya samaki imefunguliwa Meru. Kwa hivyo wale wanauza hapa town wauze. Kama uwezi uza, peleka kwa factory. Kwa hivyo tafadhali vijana, mambo ya hii application ya leo mchukue manani sana. Tafadhali. Kwa sababu iko nafasi ya business 100. 100 youth and women businesses in Isiolo only. Kwa hivyo iko ni changamoto ni kwa vijana, na changamoto ni kwa KCIC, na changamoto ni kwa county government ya Isiolo. Ili waweze kutumia hii nafasi vijana, kwa sababu umaskini, mimi nataka kusema namna hii. Nataka mnisikize vizuri. Umaskini ndio ile kitu inasumbua sisi. Na namna ya kutoka kwa umaskini ni kuanza biashara peke yake. Hakuna namna nyingine. Na leo ni nafasi ya kuanzisha hiyo biashara. Na sangine, mimi naona haya sana wakati tunangangana kuleta wadhamini kama hawa ambao wamekuja Isiolo kwa sababu wanajua wako na uongozi na wako na support ya vijana
na vijana tumewatengenezea innovation center ambaye mnaweza. Kwa hivyo ni juu ya vijana, ni juu yenu. Ni juu yenu. Serikali inatengeneza nafasi tu. Mwenye kutumia nafasi ni nani? Sisi. Ni nyinyi. Sisi tunaleta kama hawa, tunaweka mbele yenu, tunaambia nyinyi application iko hapa. Kweli mtachukua kalamu na niandike nyinyi? Uwezi letea mtu chakula, ukapika, ukaweka kijiko ndani. Sasa utamfanya ameze? Kwa hivyo chakula iko hapa, tumepika, tumetengeneza. Kila group itapata maximum ya 1.5 million. Hiyo ni pesa kidogo? Haya, group 100 itasaidika kuanzia sasa. Na application inafungwa tarehe 12 March. Mumenifahamu? Kwa hivyo, kama group 1 inaweza pata 1.5 na group ni 100, pesa ngapi itaingia Isiolo kwa vijana na kina mama? 150 million. Ama namna gani? Na hii sio maneno ya kesho na nini, munaambia muapply saa hii. Kama unataka kuanzisha kuku, kufuga kuku. Kama unataka kuanzisha biashara ya kuuza mbuzi ama ng'ombe. Ama kukuza, kununua ng'ombe ile kidogo, ukuze, inone, alafu ununue na faida. Kama unataka kupanda nyanya, kama unataka kutengeneza sukuma wiki hapa Olaoda ama Bula Pesa, kwa sababu sukuma wiki unaweza tengeneza kwa compound yako, iko pesa ya kuwasaidia. Na hii maneno mimi naongea si ya nyinyi walio hapa peke yake, hii ni akaunti ya Isiolo. Tafadhali watu wachanuke, watu watumie nafasi kama hii. Kwa sababu kama wewe hujachukua kalamu yako na kuleta grupu yako na kuandika, itakufikia? Yes. Kama wewe huwezi jipanga uanze biashara, utafaidika? Yes. Haya, kila siku utakuwa unasema wewe ni maskini. Bila hiyo utajitoa kwa umaskini kweli? Hakuna. Kwa hivyo sisi tunatafuta namna ya vijana kujiinua kutoka kwa umaskini. Na hii ndio nafasi tumewaletea. Kwa hivyo ile kitu itainua vijana ni biashara, ndio maana tunaleta hawa. Mimi ningependa mchukue haya mambo maanani. Saa hii iko application inaendelea. Saa hii the application is ongoing. Enda kwa website ya KCIC Agribiz website. Enda hiyo website, utakuta application form tayari. Uapply kama group. Hata hapa saa hii iko. Kwa hivyo hii yote ni namna ya kuapply, utaelezwa. Msiwachwe nyuma vijana yangu. Msiache nyuma kina mama. Tafadhali msiache nyuma. Mimi nataka baada ya tarehe 12 nijue ni wangapi wameapply, ili hata kama sio wote watapata, ile 100 ya kwanza ile itapata, si ni faida yetu yote? Kwa hivyo tuanze kutia maanani hii mpangilio tunawaletea, ili tuweze kuwainua vijana. Asante na Mungu awabariki. Asante sana. Okay. Ah, okay.